huwa tumeshtushwa sana kama sisi wananchi Mumias hapa. Na kwa sababu sisi tumezungushwa sana na hao mabrokers ambao wamekuwa kituzungusha kuhusu mambo kupitia kwa makoti. Sisi tumeshangaa, walianza hiyo process wakasema process ianza fresh. Wakaanzisha tukasema ni sawa. Tukaanza ikaenda kwa Senate, wakatuzungusha huko kabisa. Tukaanza tukamaliza. Wamekuja tena wakaanza kutumia wale, wakaanza kuleta tena ma-invest au banks zianze creditors waanze kukongana. Wakasema wa ethanol wakaingilia kule, tukasema sasa wacha ethanol ibaki huko na wale watu wa propaco wabaki huko. Sasa KCB kasema wacha hiyo handle mambo ya Mumias. Wamefika mahali sasa saa hizi tumeshapata investor ndio yeye ameanza kufanya kazi, wamepeleka tena court orders tena tuanza fresh. Sisi tunataka tuambie wale senator wao ndio tutuletee maneno ya highest bidder. KCB bank doesn't condone mambo ya corruption. And that's why unaona hawa wanasiasa ndio wanatumia hawa watu wakina watu wa tumas. Mwale una capacity ya kuran mambo ya Mumias. Kama yako hii imekushinda hii hospitali yako. Na wewe unataka kuja kuran hapa Mumias. Tunakwambia tukutambue wewe, hata tena ukisema kukupatia watu kutorosha mbio. Tunataka tuambie code. Na tunataka tuambie watu wanaitwa the Government of Republic of Kenya akiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta. Ya kwamba public procurement, hiyo public procurement administrative review haina nguvu yoyote ku cancel a private company. Tumeona kampuni mingi zimeangushwa Kenya hii. Lakini haujaiona hiyo body ama ile body la serikali kwenda pale ku cancel that tender. Tunawaonya na tuambia kwamba sisi tunataka huyo investor ambaye amekuja atutaki tena kuendelea kuzungushwa katika makoti. Na pia tunataka tuambie wale wanasiasa wote ambao wanataka tena wakuje wametuzungusha na huyu tumechoka. Hao vijana wana kazi, wana venye wanakaa. Na wewe unakaa huko Nairobi, umeweka tumbo yako huko. Sasa marai tutamhandle. Na wewe kama Cleo wewe ndio ulikuwa na Gurumani, wewe ndio ulikuwa na Tumas. Kabla ukuje kwa uhanga kuomba kura, wewe ndio ongea na marafiki zako atoe kura, watoe kesi huko. Marai atoke nini? Mimi nimeachia hapo lakini tumekasirika. Tumekasirika na tumechoka. And we are waiting